na baada ya kupitishwa ilikuwa ni kuita halmashauri kuu ya kata ili kwamba isomewe huo utekelezaji ambao tayari ushapitishwa na kamati ya siasa ya kata na sekretari. Utekelezaji huo sekretari na kamati ya siasa wakaomba tutembee ili kwamba tuoneshe hayo ambayo yameandikwa kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa leo tutatembea. Tutatembea baadhi ya maeneo ambayo tuone jinsi gani serikali yenu ya CCM chini ya diwani niliyomchagua ambaye anatekeleza miradi hiyo imefanya. Sasa na bahati nzuri kwenye kitabu changu cha utekelezaji nimeandika na vitu ambavyo na picha nimeonesha. Kwamba tukisema tumesengeneza choo maana yake tuna choo humu kwenye hii ana brasha. Sasa tumefanya barabara imetekelezwa na serikali ndani ya maeneo yetu tunaonesha. Kwa hiyo sasa kwenye picha upande wa mbele ambayo vitabu hivi nitavigawa kwenye ukumbi, kwanza tunaanzia madoti. Tunakuja soko la Mburahati na tuangalie ile extension walioongeza. Wameongeza pale kwa maana kusema wanatengeneza maliwato na wanatengeneza sehemu ya mamalishe. Kwa tutaiangalia kwa sababu tutaenda kutembelea pale na kuangalia. Na wajumbe mtatoa maoni yenu, mapendekezo yenu ya hiyo miradi. Baada ya hapo tutakwenda hospitali. Baada ya hospitali tutakwenda kituo cha polisi sababu kata ija. Halmashauri kuu ya kata haijawahi kufika pale. Rasmi. Kwa tutaenda pale rasmi. Na baada ya kutoka pale rasmi tutachagua sio miradi komini. Tutakwenda sekondari kuona madarasa ambayo muungano tulibadilisha kuwa sekondari na itatengenezwa. Na kuna ujenzi unaendelea wa madarasa mawili. Twende tukaangalie. Baada ya pale muungano tutatoka pale na kuangalia tulivyokamilisha jengo la sekondari. Sekondari ile ilikuwa bado haijakamilika. Kwa hiyo tutakamilisha kabisa. Kwa ile ghorofa yote ishaisha. Kwa hiyo tutaangalia ile ghorofa. Baada ya kuangalia ile ghorofa tutakwenda barafu. Barafu hatujatembelea miradi yoyote. Tutaangalia boda na choo ambacho ni cha kisasa kiko pale. Na tukikuwa kuna halmashauri kuu hii tunataka kufungua kile choo. Ili kwamba kianze kufanya kwa mujibu wa taarifa ya secretariat na kamati ya siasa. Si ndio mwenezi? Kwa hiyo tutakwenda pale. Tumemwomba mwenyekiti na mtu mwenye namba ya mwenyekiti awepo au kama hatokuwepo aache funguo ofisini ili kwamba kuonekana kwamba soko hili ilitakiwa liwe na sehemu ya mamalishe lakini pia linatakiwa liwe na vyoo. Kwa hiyo halmashauri ya Ubungo ikatenga zaidi ya milioni 400. Ngoja nikupigie. Kutengeneza mamalishe ambayo tumetoka kuona pamoja na choo. Vyo kazi zote hizi zinafanywa na usimamizi na chini ya mkandarasi wa Suma JKT. Ambapo bado mpaka sasa hivi ujenzi huu unaendelea. Tatizo la kusimama kwa ujenzi nilivyouliza niliambiwa mkandarasi alikuwa na miradi mingine mingi ya kufanya. Aidha nikaambiwa pia nilipomuona mkandarasi naye akawa anasema upatikanaji wa fedha umekuwa ni shida. Kwa hiyo nikawa nakosa majibu sehemu zote mbili. Kama mnavyoelewa miradi hii inatekelezwa chini ya usimamizi wa mkurugenzi na mimi nilikuwa nipate habari nikimuuliza mkurugenzi na ndio majibu ambayo nilikuwa nikiyapata. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuhakikisha miradi inakuja na kuisimamia. Nikiona inaenda tofauti ninairudisha kwa manispaa kulalamika. Ndio level ambayo yangu ya utawala na uwezo niliofanya ni haya ndio yafanya sasa hivi. Kutetea soko lijengwe, limalizike na kutetea vyoo viwekwe na sehemu ya mamalishe iwekwe. Na ndio kitu ambacho nimekifanya. Na baada ya hapo ningeomba tu kutoka hapa niwaonesheni pia ofisi ya serikali ya mtaa ambayo nayo nilionyesha kwenye ilani kwamba tumeitengeneza na kuikarabati. Tulipoingia madarakani ilikuwa iko chini sana na ilikuwa haina hadhi hata ya watu kukaa ndani yake. Kwa hiyo sasa hivi tumeweza kuimalizia na sasa hivi imeimarika, ina madirisha ya aluminium, ina feni ndani na ina marumaru. Kwa hiyo hata mtendaji ana uwezo kukaa na kufanya kazi zake vizuri. Asanteni kuwakilisha. Shule hii ya Mburahati na Bryson zilikuwa zina upungufu wa madarasa. Na tukaona tufanye marekebisho ya madarasa baadhi lakini baadhi tuyaongeze. Kuna madarasa manne yako hapo ambayo yametitia
kwa sababu ya ardhi ya hapa ni ya maji. Kwa mantiki hiyo, tukaonelea yatengenezwa madarasa bora kwa thamani ya milioni 20-20. Na katika darasa bora la kwanza, kama mtaona hili hapa, hata mwenyezi wangu alivyokuwa anakuja alisema hii ni ofisi au ni darasa. Hii ndio darasa ambalo moja ya moja inatakiwa kuwa milioni ambayo imejengwa kwa thamani ya milioni 20. Moja. Darasa hili sawa. Darasa hili lina sawa. Lina tiles. Darasa hili lina umeme na darasa hili lina ceiling board. Kwa hiyo lina quality zote za kuitwa darasa. Na hali hii imetekelezwa kwa ngazi ya manispaa. Kwa hiyo tumetengeneza madarasa mawili na tukitoka hapo tutaenda kuona darasa lingine liko pale. Usimamizi wa madarasa hii ni chini ya wakuu wa idara, afisa elimu pamoja na kamati ya shule. Kwa hiyo waliotengeneza darasa hili na usimamizi wake ulikuwa ni kamati ya shule hii chini ya mwalimu mkuu wa shule husika. Kwa hiyo huu ndio utekelezaji huu. Tuendelee tupone darasa lingine pale. Kata ya Mburahati ni kata ambayo maendeleo yake yanaenda kwa kasi. La sivyo muangalie na kata zingine utakompea. Na haya madarasa yametengenezwa kwa spidi kubwa sana baada ya malalamiko na ufuatiliaji mkubwa ambao umefanywa kushirikiana na uongozi wa kata chini ya usimamizi wa diwani wenu. Na ndio maana yameisha kwa wakati. Na madarasa haya yatakuwa ndio modo ya darasa ambazo tunazihitaji kwenye kata ya Mburahati. Hatuhitaji darasa za ovyo ovyo. Sisi tuliwaambia sisi ni kata ya mjini. Sisi sio kata za shamba. Tunahitaji tuishi kimjini, mjini. Kwa miradi inayotekelezwa hapa iwe ni ya kimjini, mjini. Iwe na taa ndani, iwe na ceiling board na iwe na tiles. Na kweli walifanya hivyo. Wameweka ceiling board, wameweka taa na wameweka tiles. Kwa kufanya hivyo tuwapongeze basi hata kwa makofi. Kwa hili limetekelezeka. Lakini tayari tuna mpango wa kutengeneza madarasa mengine hapa. Haya madarasa yalizama. Yalitengenezwa madarasa mawili kutengenezaji wa darasa hili. Kwa sababu tulianza kuuliza milioni 20 jamani vipi na kuaje? Kwa hiyo baada ya kuuliza wakajiongeza wale, wakatuambia basi tutapiga paka kule. Kwa hiyo kwa kutengeneza na kupiga rangi ama na kufanyia plaster haya madarasa tumeridhika na hiyo milioni 20 pamoja na ujenzi. Pamoja na ujenzi huu ambao unatekelezwa hapa. Maana palikuwa hamna ongezeko la fedha. Kwa hiyo mtaangalia jinsi gani uongozi wa kata unavyosimamia miradi na kuhimiza kwamba miradi ile iendane na thamani ya pesa. Na kwa hilo mimi niwahakikishieni kwamba tuko vizuri na tunakwenda vizuri. Baada ya hapa tutapita kituo cha polisi na baada ya kituo cha polisi tutakwenda sekondari. Basi mheshimiwa.